And it is an insult to the millions of the young people in our nation for anybody to propose that we first need to change the constitution so that we can add powers to the president and create jobs for leaders. That is an insult to the youth of our nation. Priority number one should be to get these people employed. Ama namna gani ndugu zangu? Tunakubaliana? Nyinyi kina mama na wazazi. Kwani kuna nyumba ya mtu kwa hii kasikeu mwenye hakuna mtoto amemaliza shule na hana kazi? Si wako wengi? Si kila nyumba iko? Sasa tuanze hapo kwanza. Hawa watu wanatusumbua na rege na kusema tubadilishe katiba. Kwanza wangoje. Wangoje kwanza tupange hawa watoto wetu wapate kazi. Ama mnasema nini?